moja wamechanjwa dhidi ya COVID-19 kufikia sasa humu nchini. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watu 6,601,098,816 wamepata dozi moja ya chanjo hiyo, huku watu zaidi ya 4,47 wakichanjwa kikamilifu. Katika muda wa saa 24 zilizopita, watu 310 wamebainishwa kuugua ugonjwa huo humu nchini kutoka kwa sampuli 3,961 zilizopimwa, hiki kikiwa ni kiwango cha 7.8% cha maambukizi. Hakuna vifo vilivyonakiliwa katika muda wa saa 24 zilizopita, na jumla ya watu waliofariki kutokana na ugonjwa huo imesalia 5,488. Wagonjwa 3,384 wamepona kutokana na ugonjwa huo, ilhali wengine 1,043 bado wanaendelea kupokea matibabu. Takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins zinaashiria kwamba zaidi ya watu 1,326,000 ulimwenguni wameambukizwa ugonjwa huo, 5,000,000